Mara nyingi wazazi akimwona mtoto wa kiume anaandamana na mtoto wa kike, na sio wazazi tu, jamii ikiona hivyo, mtoto wa kiume ana mahusiano sana, urafiki tu wa kawaida na mtoto wa kike, wao wanamchukulia tayari kwamba huyu wana mahusiano fulani ya kimapenzi. Wao wanachukulia hivyo, lakini nakuta ni urafiki wa kawaida tu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimejengeka hasa kwetu sisi wa Afrika. Tofauti na wazungu, wao utaona wanajichanganya, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Lakini pia ukiangalia hata uhalisia wa maisha yao ni tofauti na sisi. Kike hatakiwi kuchangamana na mtoto wa kiume, hatakiwi kutembea na mtoto wa kiume. Utasikia wanauliza ana mahusiano gani naye. Wanashangaa mtoto wa kiume atembee na mtoto wa kike, wao na urafiki. Sasa ukishafikia kutamka vitu kama hivyo, tayari hata kama ni jamii, ina maana wale watoto wamo ndani ya jamii, na wenyewe wanachukulia hivyo. Kwa sababu kumbe mtoto wa kike, kwa nini mtoto wa kike hatembei au hana urafiki na mtoto wa kiume? Hizo zinaamsha vionjo na tamaa. Hizo kauli zinaamsha vionjo na tamaa za wale vijana kuhama kutoka urafiki na kuingia kwenye uchumba. Mara baada ya kulifahamu hilo, sasa natamani kujua pia kuna vijana wengi ambao karibu. Unajua ndugu mtangazaji, kama tunavyosema kwenye maisha yetu siku zote shetani yuko kazini. Shetani yupo kazini, anatukaribisha kwenye maeneo yake, lakini baadaye anatuonyesha nia aliyokuwa nayo. Kwamba ukishashiba mawazo yake shetani, basi shetani anakuambia uyalipe ile shibe ya mawazo yake. Sasa tunapokuwa tumeingia katika hatua kama hiyo, huwa ni hatua ya kukurupuka. Tunakuwa katika hali ya kukurupuka siku zote. Siku zote kijana au mtu aliyejiandaa vizuri kwa uchumba, kwamba huyu ni mchumba wangu, hakurupuki. Huwa anakuwa mtulivu katika swala zima la uchumba. Lakini ukikurupuka swala la uchumba, ukawa na tamaa, huku unaangalia nyuma kwamba mwingine anaweza akaja akaniteka hapa, mwingine anaweza akaja akanipokonya, hapo ndo unajikuta unaingia kwenye uchumba wa mlipuko. Na ukiingia kwenye uchumba wa mlipuko, ndo unajikuta tayari unaenda kuharibu. Kama umetangaza nia ya uchumba na mmetangaziana, mkaaminiana, basi lazima mwe watulivu kuangalia uchumba wenu huu mnaoufanya unakwenda vipi. Lazima mjiridhishe tabia ya mwenzako na tabia yako wewe. Lakini lazima pia uzingatie kule anakotoka mwenzako, upajue pako vipi, wanaishi vipi. Kule anakotoka mwenzio wanaishi vipi. Na ndio maana wazazi wa zamani walikuwa wanafanya hivi, anakuchagulia mchumba, wewe utaoa kwa fulani. Utaoa kwa fulani maana yake yeye amefanya research, ameona ile familia inaishije. Je, nikimwoza mtoto wangu, nikimwoza hapa, ataweza kuendana na mapigo ya familia hii? Tofauti na hapo, wewe umekutana na binti, ukaamua kuongea naye tu, mkaamua kufanya maridhiano kwamba wewe ni mchumba wangu na nitakuoa. Unaweza mkafanya hivyo mkafikia, lakini baadaye mkafika njiani mkakwama. Tunapokuwa tumeoa au kuolewa, sio kwamba tunasimama wenyewe katika ndoa yetu. Tusidanganyane. Hatusimami wenyewe katika ndoa yetu. Ndio maana hata wakati wa sherehe tunaita watu, kwamba watu wanakuja, sio kula tu,
Wale watu ni ishara kwamba ndoa yetu haijengwi na sisi wenyewe, inajengwa na watu. Kwa maana kwamba mawazo ya watu, vichwa vya watu vinakuwepo pale kwenye ndoa yetu. Ndio maana wakati mwingine tukikorofishana tunashauriwa na watu. Okay. Sasa tunapokuwa tunajitazama sisi wenyewe, uchumba wetu wenyewe, mimi na mchumba wangu peke yangu, mawazo yetu tu hayatatosha. Lazima uangalie na mazingira anakotoka mwenzako. Yawezekana nyumbani kwetu sisi ni wakulima hodari. Tukienda shamba tunaanza asubuhi mpaka jioni. Haturudi mapema nyumbani. Lakini kwa mwenzangu, wao kulima kwao wanatumia labda wao wanatumia labda masaa mawili, saa moja, aidha hata yule binti haendagi shambani. Unaona? Haendi hata shambani. Lakini mazingira yangu na maisha yangu nayo kusudia kuishi ni maisha ya shamba. Lazima uamini kwamba yule mchumba wako atakaye kufaa ni mchumba ambaye anaweza akahimili masuala ya mazingira ambako unakwenda kuishi.